Mugambo wa Murimi ukirehero ni CIC Insurance Group. Mahatho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua noguo ukoragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales, koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiota kuona mbeca. Ichwe ya nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikario ndungi kahua kangiriho kuma 150 mebariti menyo mai ne kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulema kahua. Mugambo wa Murimi. Murimi, ugima waku wa mwiri niguo tonga waku. Kambuni ya CIC Insurance riu ina insurance ya ugima wa mwiri ni undu wa family yaku ni marakugitira hari mirimo yothe kinya riria wakoma thibitari, maternity, magego ona maitho. Na reke ngwire hangihingicana utuike ni wahuruka ni marakorwo magikurugamirira tondu mena last expense cover. Na riu undu wa mwanya ni ati ugikorwo ni woete cover ya ugima wa mwiri ya family yaku ni maracoka magakuhe cover ya free ya riria ungihofanirio ni mutino na niyo itagwo personal accident cover ya kinyagia ciringi milioni 1. Ni undu anyue muri thiini wa cooperatives ta cooperatives cia kahua, cia iria, o undu umwe na sacco na microfinance. CIC ina mubango wa mwanya wogitiri wogima wanyu wa mwiri. Ona we okinyetie miaka 60 ndugakorwo kimaka ati no hofanirio kana hihi we na murimu iria ngitwo minene. CIC Insurance iho ni undu waku no gitwika ni wahofanirio riu mari na kiria nginya gitagwo home nursing kuria nurse ari gukoraga nginya gwaku mucii agakorwo ni kuo araguthondekera. Na ni wega ngwire maundu mothe megie CIC makoragwo mahuthitio muno. Ni undu wa kuoya kaba ya CIC yogima wa mwiri ukwandika ro SMS 22471 na kuma hau maundu maku mothe makoro marungireirie. Ni ngucokera ugutuma SMS hari 22471. CIC, we keep our word. Murimi, umuthi twiguku Laikipia na guku ni Legetia, ni mugunda witagwo Legetia Farm, na mugunda uyu hamwe na indo iria ingi ni urimaga mburi cia ndomba. Reke njitikire ati mburi cia ndomba ni mburi ciarithaneirio South Africa na niyo mburi imwe ya iria njega muno cia nyama thiini wa thi. Mugunda uyu ni wa muthungu na arimaga mburi ta muthungu no ni anengerete murugamiriri wa mburi na niwe uramukira muthigi wa urimi. Kwa majina naitwa Elizabeth, nafanya kazi Legetia Limited. Mimi ndio msimamizi wa kondoo huku type ya dopa, na tumegawanya kondoo wetu vikundi 3. Kuna ndume, kuna kondoo ambao wako empty ambao hawajaona ndume, na kuna kondoo ambao wako na watoto wadogo ama wako na mimba wanaendelea kuzaa kwa sasa. Elizabeth niwe urugamagirira mburi cia dopa, na mburi ya dopa ni mburi nenehaga wega ona gutwika mirire yayo ti ngurani. Elizabeth, mburi cianyu ri iriaga atia? Sana sana kondoo wetu wa dopa tunawafungulia, na wanapofunguliwa wanajitafutia nyasi. Kuna mchungaji anawafuata nyuma anajitafutia nyasi, but wanaporudi pale nyumbani kuna chakula ambao tunakuanga tumewawekea huko nyumbani, some supplements. Hiyo tunawafanyia kwa wale ambao wako na watoto, ndio wale watoto waweze kupata maziwa ya kutosha, na tunawapea pia hiyo chakula bado kwa wale kondoo ambao wako na mimba, ndio waweze kupata nguvu ya kubeba ile mimba na waweze kupata watoto ambao wako na afya mzuri. Haha niho horori. Sana sana dopa ni mnyama wa nyama, na sisi wakati tuna win akiwa na miezi 3 tunakuta kike iko na kilo zaidi ya 35 mpaka 40, na ndume inafikisha kwenye hiyo umri pia miezi 3 inafikisha kilo 45. Ikiwa machua kabisa kike ni kilo 97 mpaka 100, na kiume ni kutoka 100 mpaka 125. Na ukilima dopa vizuri kweli kweli iko na pesa, lakini wale tunaonanga pale kwa barabara tukipita hao si dopa, ni rangi tu. Atekoli ka mieri 3 gakianjia kwendio
karĩ ga gĩke nĩ kiro kuma 35 nginya 40, nako kori ka mĩeri 3, nako karĩ gatũrũme nĩ kuma kiro 40 gũthiĩ na igũrũ. Noyũ nĩguo ũritũ wa mbũri, nayo mbũri ng'ima ĩrĩ ya gĩke nĩ kuma kiro 97 kwambata, nayo ĩrĩ ndũrũme nĩ kinyĩtie kiro 100 kinyagia kiro 125. No nĩguo gũkũ gũkoragwo. Elizabeth, cokera haha. Sana sana Dopa ni mnyama wa nyama, na sisi wakati tuna win akiwa na miezi 3 tunakuta kike iko na kilo zaidi ya 35 mpaka 40, na ndume inafikisha kwenye hiyo umri pia miezi 3 inafikisha kilo 45. Ikiwa machua kabisa kike ni kilo 97 mpaka 100, na kiume ni kutoka 100 mpaka 125. Na ukilima Dopa vizuri kweli kweli iko na pesa, lakini wale tunaonanga pale kwa barabara tukipita, hao si Dopa, ni rangi tu. Ni wega njuge toguo Elizabeth yaroiga ati Doba ti ng'ondu ĩna kĩongo kĩirũ na kuo gũkũ thutha nĩ kwa white, no Doba nĩ mũrerere, Doba nĩ grade, na Doba nĩ ũritũ. Elizabeth, ng'ondu ici cianyu rĩ irĩaga kĩ? Wale wanaonyonyesha watoto ama kwa jina ya kimombo tunaita lactating mother, tuko na chakula ambayo inasiagwa na tinga. Tuko na hay ya kawaida, hii tunaita berethi ama red oat. Tuko na boma rods ambayo inayopandwa kwa shamba. Tuko pia na Lusan hay ambayo yote tunaweka kwa tinga, tunaisiaga, tunaichanganya na chumvi, tunaichanganya na ile chakula pamoja na molasses. Molasses iko na energy, na bale pia inasaidianga na maziwa, na Lusan hay ni proteinous. So ndio maana watoto wetu ama wale watoto wakizaliwa ama wakiwa na wiki 1 ama 2 unakuta ni wazito sana. Elizabeth, ng'ondu ici rĩ mũciciarithanagia atĩa? Breeding ni kitu ambayo ni very important, na wakulima wengi wameshindwa kuifuatilia, na ni kitu ambayo tunafanyanga strategically. Tunakuanga na muda maalum ambayo tunapea kondoo ndume, sana sana wakati huu ambayo kunanyesha, mvua kidogo, nyasi imeanza kumea, ni green, kwa sababu hii time wanapokutana kuna kwanga na kitu inaitwa meiosis ambayo ni multiplication of cells, na unakuta hapo the percentage ya lambing ama lambs kwa wale kondoo ni wengi, kwa sababu sana sana tunapata twins ama triplets. Elizabeth, tasokera haha. Breeding ni kitu ambayo ni very important, na wakulima wengi wameshindwa kuifuatilia, na ni kitu ambayo tunafanyanga strategically. Tunakuanga na muda maalum ambayo tunapea kondoo ndume, sana sana wakati huu ambayo kunanyesha, mvua kidogo, nyasi imeanza kumea, ni green, kwa sababu hii time wanapokutana kuna kwanga na kitu inaitwa meiosis ambayo ni multiplication of cells, na unakuta hapo the percentage ya lambing ama lambs kwa wale kondoo ni wengi, kwa sababu sana sana tunapata twins ama triplets. Uhoro ũcio nĩ ũhoro wa mwanya mũno, atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhe mbũri ici ndume tondũ ndũngĩhe hingo ciothe, na mũno makĩria rĩrĩa kwĩna kanyeki ka ngirini nĩguo matumbĩ mahotaga gũthiĩ matũkanĩte, na mbũri gĩa mahatha kana 3 kana orona 4, na rĩkorwo twamenya haha. Nĩ wega kuga atĩ ndũrũme ciao nĩ icagũragwo na njĩra ya mwanya, no na itiumaga gũkũ, ciumaga thĩ cia kũnene. Ndume wetu tuna importingi kutoka South Africa. Kama sasa last year tuliimport ndume wengine wapya last year October. So sasa tuko na new bloodline kwenye shamba letu. Tunafanyanga hivyo sana sana baada ya miaka kadhaa kama 5 hivi ama 7, kwa sababu kuna kitu inaitwa inbreeding ambayo wakulima wengi pia wanashindwa kuifuatilia, na inbreeding huwa inaribu breed. Elizabeth, ndurume mweri mumeiganagia na cigana cia gĩke? Ndume moja huwa tunaipe kutoka kondoo 1 hadi 35. Hiyo inakuanga imetosha ndume moja. Kwa hiyo kondoo 35 tunajua 99% ya hiyo kondoo 35 watakuwa wamepata ile ndume kwa siku 30 mpaka 40. Niha no nyende oigue todo mbũri ya Doba nĩ mbeca. Tunauza kike ndogo ikiwa na miezi 3 na 25,000, na ndume tunauza na 45,000 ikiwa na miezi 3. Tuko na line mrefu sana. Kwa mfano wenye wanaweza kuingia labda watangoja mpaka huko 2027. Niĩ hau ndikuongerera tondu nĩ njũĩ nĩ waigua, na hau hangĩ nĩ ũgwĩciria kerĩ. Ngĩamũkĩra
muthiki wa urimi kuma guku Legetia Farm. Legetia Farm Laikipia kuria twathoma uhoro wa mburi njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CIC Insurance Group. CIC Insurance Group twitikitie ati ikiro-ini ciothe cia muturire ni ubataraga utungata mwega wa urigiti. Mubango wa CIC Family Medisure uheanaga utungata wothe wa urigitani kuri family yaku. CIC Seniors Mediplan ni muruna waku wa hakuhi makiria miaka-ini yaku ya ukuru. Nayo CIC Coop Care Medical Cover ni kandi iria njega makiria kuri amemba othe a thothaiti cia cooperative kana sacco iria mangigwatira. Tuma kiugo medical cover kuri 22471 wigwatire cover yaku ya ugima wa mwiri umuthi. CIC Insurance Group, we keep our word.